Watoto wetu wameteseka. Watoto wetu hawakusoma kwa sababu tulinyang'anywa capital yetu ambayo tulikuwa tumeandaa shamba ambayo tulikuwa tunajua tutasomesha watoto wetu. Na saa hii hata kotini tumesikizwa kama bottom up. Tunashukuru hiyo sana. Tunashukuru hata our Chief Justice kwa sababu tunaona sheria ya Kenya siku hizi ndio inafanya haki. Hawachukui tajiri wala maskini. Furaha kubwa sana ambayo tumewahi kupata tangu miaka yote tulipothulumiwa na kutendewa mabaya yote na kunyang'anywa na kuwa superimposed, we had no chance. Tuliishi tukakufa wengi kwa sababu hatukuwa na uchumi ulioweza kutukinga. Walikufa kwa ugonjwa, wakakufa kwa njaa, na pia tunafurahi tena, tumejawa na furaha kubwa sana kufikia leo hii tumesherekea. When the county government na the National Land Commission walikuja wakafanya hapa kikao ambapo kulikuwa na mambo ya land historical injustice, na hii community wakapeana their evidence wakisaidiwa sana na county government na viongozi waliopo wakati huo. That was in 2018, na hiyo kesi ilifanyika na ikakuwa ruled kwamba wazee wa kitambo wa jamii hii, kuna hili shamba walikuwa wamenunua na nyingine walikuwa wamepewa kwa kazi kubwa sana, walikuwa wamefanyia the multinational estate wakati huo, wakapewa shamba hekari 550. Lakini wakati huo wakakatiwa hekari 200, hekari 200 ikabaki hekari 350. Hiyo kesi ilipofanyika katika NLC na wakashinda, hawa wakaaji wakakuwa patient. Wakati wale walienda appeal, kwa sababu walijaribu kupata kwanza stay order hawakupata. Lakini hawa community hawakutaka kuingilia hili shamba wakati huo. Wenzetu wakaenda High Court, wakapoteza kesi katika appeal waliofanya katika High Court. Wakakuja wakaenda Environment Land Court katika hapa Kapsabet. Na juzi pia wamepoteza tena hiyo kesi. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja hapa kuchukua shamba hili letu la wakaaji wa sehemu hii who have been patient for all these years.